Hiyo scholarship nashukuru sana. Sikuwa natarajia nitapewa, but nashukuru sana nilipata. So kitu nyami ningependa kusema, sababu nimepata hiyo scholarship, itanisaidia mambo ya training, mambo ya injuries, nitakuwa comfortable na sababu nitakuwa na kitu ya kukunisaidia. Kwa hizo nchi yenye na plan kwenda ni Finland. Ya ukiwaona hata hawa wa India pia huwa wana train huko. South Africa pia wanaendanga wana train huko Finland. Hata wa German pia huwa wanaenda huko. So Finland ni mzuri sana kwa mambo ya kutrain javelin. Na nikienda huko nita improve sana. We as throwers, we need to venture out. At least uta learn more ukiwa una train nje huko. Kushinda ukiwa hapa. Mostly tunakuwa na train hapa nyumbani. So ndio learn vitu mingi sana. You need to learn ukienda kutrain kama nchi zenye wanafanya mzuri kwa hizi events. So mimi nashukuru kwa hii scholarship. So I think hiyo mpango iko ya kuenda kutrain nje.